na kushukuru kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya neno lako. Ninaomba neno hili linibadilishe, linibadilishe mahali nimesalia, mahali nimesalia, niweze kwa kukamilifu, niweze maana pasipo neno siwezi kutenda lolote, siwezi kutenda lolote. Na ninaomba, na ninaomba mnenaji akatumiwe na Mungu, na Mungu, ili aninene, ili aninene. Nikitoka hapa nisitoke bila nimeingia. Maana ninajua Mungu wangu umejiandaa kunena nami Kutana na hoja zangu. Kutana na mahitaji yangu. Maana kupitia kwa neno lako. Utanena nami. Nami nitatoka. Mtu mbarikiwa. Kwa jina la Yesu. Tuomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante kwa sababu tumeombewa ili tukaweze kusikia neno la Bwana. Na Bwana ni mwaminifu. Ako na neno juu ya kila mmoja wetu. Kwa sababu ya masaa wale hawajui. Naitwa Naomi na Kristo ni Bwana. Amekuwa nguvu ya wokovu wangu, nimesikia kudumu ndani yake na kumgojea kwa sababu yeye ndiye aliyeniita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Nataka tu tuende moja kwa moja kwa ajili ya neno na kwa ajili ya wakati. Neno ambalo ninalo siku ya leo ni juu ya restoring the glory of God, ama kurejesha utukufu wa Mungu. Kurejesha utukufu wa Mungu. Na iko katika Samueli wa pili, 6, kuanzia 1 hadi 6. Pia ukisoma katika First Chronicle 13, 1 to 13, utapata maneno haya, restoring the glory of God, kurudisha utukufu wa Mungu. Na wakati mwingine tunataka kufanya kazi ya Mungu na tunajipata tunajifanya kwa njia isiyofaa. Uko na vision ya kufanya kazi ya Mungu, una mwito ama uko na hiyo bade. Na wakati ule uko na vision na huo mzigo wa kubeba na kufanya kazi ya Mungu, unajipata wakati mwingine unafanya jinsi isivyofaa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hujaikwaya ama hujaulizia. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka tusome hiyo neno katika Samueli wa kwanza, wa pili, 2 Samuel 6. Ukisoma kuanzia 1 hadi 9. Ni juu ya Daudi alipofanyika mfalme. Kwa sababu hapo mbeleni kabla Daudi hajachukua ushukani kuwa mfalme, Sauli ndiye aliyekuwa mfalme wa Israeli. Na wakati ule Sauli alipokuwa mfalme wa Israeli, Daudi aliona kitu ambayo ilitendeka kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu wakati Sauli alikuwa mfalme, sanduku la agano halikuwa katika nchi ya Waisraeli. Na wakati huo kukawa hakuna presence ya Mungu. Kwa hivyo Sauli alitawala bila uwepo wa Mungu. Na kwa sababu alitawala bila uwepo wa Mungu, wakati wake ulipoisha na yeye na mwanae wakafa katika vita, Daudi akafanyika kuwa mfalme. Alipofanyika kuwa mfalme,
kwa sababu alikuwa ameona hakukuwa na uwepo wa Mungu katika wana wa Israeli. Katika uo ufalme akatazama akaona ya kwamba Sauli ametawala bila uwepo wa Mungu, na yeye hataki kutawala bila uwepo wa Mungu. Akaita wana wa Israeli, akaita viongozi, akaitana na ili waweze kurejesha sanduku la agano katika nchi ya Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu sanduku la agano lilikuwa halipo pamoja na wao. Na hapa ndipo Daudi akakusanya watu wote wa Israeli, akawaambia maono yake ama vision yake ya kurejesha sanduku la agano katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na alipowaelezea vision ambayo yako nayo na mzigo ambao wameubeba, wakakubaliana na yeye. Na walipokubaliana wakaona ni vyema tuenende tukarejeshe sanduku la agano katika uongozi wetu, na ili Bwana aweze kuwa pamoja nasi, na ili uwepo wa Bwana uweze kuandamana pamoja nasi. Lakini alipoifanya hivyo hakutumia njia ambayo inayofaa. Ako na vision, ako na burden, lakini kuna jambo ambalo wametumia ambao haikuwa inakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tusome Samueli wa 2:6 kuanzia 1 hadi 9. Biblia inasema hivi: basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala ya Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina na jina la Bwana wa majeshi, akae juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya binadamu, ya binadabu aliyoko kilimani. Nao Uza na Ahio wana wa binadabu wakaliendesha lile gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya binadamu aliyokuwa kilimani pamoja na sanduku la Bwana. Na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote wa Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayaba na kwa matoazi, hata walipofika kwa unga wa Wanakoni. Uza akalinyosha mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfunikia Uza. Akapaita mahali pale Perez Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na maono mazuri na mpango mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata alipowaambia wana wa Israeli na viongozi wote, tuendee sanduku la agano, kwa sababu ndio ilikuwa imebeba nini? 10 commandments. Tuendee sanduku la agano, turejeshe na ile tuwe pamoja naye. The presence of the Lord was in that covenant. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na hiyo sanduku la agano, lilikuwa limebeba agano la Mungu, na akafanya vizuri. Lakini hakujua ama hakutaka kuuliza, tuta
tutaliendea namna gani? Tutalibeba namna gani? Kwa sababu hapo kale watu wa Mungu walikuwa wameambiwa ya kwamba sanduku la agano alifai kubebwa na mnyama. Haleluya. Lakini wao wameleta mnyama na wakafungia sanduku la agano. Lakini mbeleni lilikuwa limeambiwa ya kwamba linafaa kubebwa na watu levitize. Bwana Yesu asifiwe. Waibebe waiwekelee kwa mabega. Na hivyo ndivyo lilivyokuwa likibebwa hata wakati wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanawekelea kwa mabega. Wanabeba sanduku la agano kwa sababu walikuwa wanajitakasa kabla hawaibebe. Lakini hapa Daudi amekuja na ameleta mnyama akafungilia sanduku la agano. Akasahau mara kwamba kuna method ama pattern ya Mungu ya kubeba sanduku la agano. Haleluya. Na alipoifungilia na wakaanza safari, neno la Bwana linasema ya kwamba wengine wakatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapo ile wakalitoa katika nyumba ya binadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo akatangulia mbele ya sanduku la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sanduku la Bwana ndiyo lilikuwa likitangulia na kuwaongoza wana wa Israeli. Lakini hapa huyo ndiye ametangulia kwa sababu ndiye anaelekeza huyo mnyama ambaye amebeba. Na hapo walipokuwa wakienenda na kubeba sanduku la agano, walifurahia, walishangilia, wakamwimbia Bwana kwa nguvu zao zote. Wakamtukuza Bwana kwa sababu wameweza kubeba na kutoa sanduku la agano. Lakini kumbuka, hawajatumia method ya Mungu. Haleluya. Na Bwana alikuwa amefurahia, ndio wamekuwa na huo mzigo wa kulibeba sanduku la Bwana na kurejesha utukufu wa Bwana katika Waisraeli, kwa sababu waliongozwa na Sauli bila utukufu wa Bwana. Waliongozwa na Sauli bila kufuata maagizo ya Bwana, bila hiyo covenant ya Mungu. Na hapa Daudi ameamua kuirejesha. Lakini hakuenda mbele za Bwana kumuuliza niende namna gani. Hakuenda kwa prophet wa Mungu kumuuliza mtu wa Mungu, sanduku la agano nitaibeba namna gani? Nitaitoa aje kwa binadamu? Na ili niweze kuileta katika presence ya wana wa Israeli iweze kutuongoza. Akatumia akili zake. Haleluya. Na alipotumia akili zake na wale ambao walikuwa pamoja naye, Mungu hakufurahishwa na hilo. Na ndiposa Proverbs inatuambia tusitumie akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumtegemee Bwana kwa kila jambo. Kwa kila kitu ambacho tunachotaka kufanya, ndio uko na vision. Haleluya. Uko na burden ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini utaifanya namna gani? Ni sharti uulize, ninataka kufanya kazi ya Bwana, nitaifanya kwa njia gani? Ninataka kurejesha utukufu wa Bwana, nitaurejesha namna gani? Kwa sababu kama wakati huu wa mwisho, presence ya Mungu haionekani. The glory of the Lord is not in the church. Hallelujah. Kwa sababu watu wanaenda katika makanisa wakiwa wamejichanganya. Na wanapoenda wakiwa wamejichanganya, na sisi tunasema ni nyakati za mwisho za kurejesha utukufu wa Mungu katika kanisa. Unapata ya kwamba itarejea namna gani? Na sisi sote tumejichanganya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa hebu tusome katika First Chronicle 13. Kuanzia moja inaongea tu juu ya hiyo. Mambo yenye
Nyakati 13. Mambo ya Nyakati 13. Kwanza tu hapo moja. Kisha Daudi akafanya shauri na maakida wa maelfu na maakida wa mamia. Naam, kila kiongozi Daudi akawaambia jamii yote ya Israeli, likiwa njema kweli tena, likiwa limetokana kwa Bwana Mungu wetu, na tutume na watu huku na huku mahali pote kwa ndugu zetu waliosalia katika nchi yote ya Israeli, ambao pamoja nao makuhani na malawi wamo ndani ya miji yao yenye viungo, ili wakusanyike kwetu, nasi tujirudishie tena sanduku la Mungu wetu, maana hamukuuliza neno kwa hilo katika siku za Sauli. Na hata mimi nzima wakasema ya kwamba wafanya vivyo, kwa kuwa neno hilo lilikuwa njema machoni pa watu wote. Basi Daudi akawakusanya Waisraeli wote toka Shihori, kijito cha Misri, hata pa kuingilia Hamadhi, ili kwamba walilete sanduku la Mungu kutoka Kiriathi Yairi. Basi Daudi akapanda yeye na Israeli wote mpaka Baala, ndiyo Kiriathi Yearimu ulio wa Yuda, ili kulileta toka huko sanduku la Mungu Bwana akaaye juu ya makerubi lililoitwa kwa jina lake. Wakalipandisha sanduku la Mungu juu ya gari jipya kutoka nyumba ya binadamu, na Uza na Uhio wakaliendesha lile gari. Wakacheza Daudi na Waisraeli wote mbele za Mungu kwa nguvu zao zote, na kwa nyimbo na kwa vinumbi na kwa vinanda na kwa matari na kwa matoazi na kwa tarumbeta, hata walipofika penye unga wa Nakoni, Uza akanyosha mkono wake alishike sanduku, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye akampiga kwa sababu alilinyoshea sanduku mkono wake, hata akafa pale pale mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alinyoshea sanduku la Bwana mkono wake, aliguze, halikuwa linafaa kuguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Halikuwa linafaa kuguzwa na mikono ya mwanadamu, lakini kwa sababu amemnyoshea mkono na ili aweze kuliguza. Bwana Yesu asifiwe. Hasira ya Bwana ikawaka, na ilipowaka akamuua pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Alipomuua pale pale ni kwa sababu ametenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ametenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu hakutaka afanye hayo. Wameifungilia kwa mnyama. Kama wangekuwa wameiweka kwa mabega, ingetingika? Haingeweza kutingika. Na hivyo hivyo sisi kanisa la wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukata hiyo neno kwa sababu ya wakati. Haleluya. Ya kwamba tunapofanya mambo tunafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Nataka tusome hapo Second Chronicle 15, First Chronicle 15. Nataka tusome First Chronicle 15 kwanzia hapo 14 na 15. Biblia inasema hivi: basi makuhani na Walawi wakajitakasa ili wapate kulipandisha sanduku la Bwana Mungu wa Israeli, na wana wa Walawi wakalichukua sanduku la Mungu mabegani mwao kwa miti yake, kama vile Musa alivyowaamuru, sawa sawa na neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekata kwa sababu hapo ndipo wana wa Lawi walikuwa wameagizwa Walawi vile watakavyokuwa wakibeba sanduku la agano. Watakuwa wakiweka katika mabegani mwao. Lakini Daudi hapa ameenda kulibeba kutumia njia ambayo alifikiria ni vyema na itakuwa rahisi. Haleluya. Kwa sababu wakati mwingi tunapenda shortcut. Si ndio? Unapenda kutajirika kwa haraka. Unataka muujiza kwa haraka. Unataka upate plot na ujenge nyumba kwa haraka. Kwa hivyo unatumia nini? Shortcut. Kama vile Daudi alivyofanya. Akatumia shortcut ya kwamba sanduku la agano liwekelewe kwa tika, kwa hao ng'ombe. Na huyo waendeshe ile sanduku. Waendeshe hiyo gari ambayo limebeba sanduku la agano. Hawakutaka kupitia method ambayo Mungu alikuwa amepeana. Ya kwamba Walawi ndio watu ambao wametakaswa, ndio ambao wamekubaliwa kubeba sanduku la agano. Na kwa sababu wamekubaliwa, wanapojitakaza, wanawekelea kwa mabega, hakuna kitu ambayo ingewafanyikia. Lakini Daudi akatumia nini? Shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotumia kukatokea kifo. Haleluya. Kwa sababu Uza alinyosha mkono ashikilie sanduku la nini? La agano, kwa sababu amena nikana kwamba linataka kuanguka. Haleluya. Na wakati huu ambao sisi kanisa ambalo ni la mwisho, kanisa ambalo ni nyakati za mwisho, ambao utukufu wa Bwana umekosa kuonekana, utukufu wa Bwana hauonekani katika kanisa. Ukiambia mtu umeokoka hata amini. Haleluya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kanisa lijichanganya. Kanisa halitembei kadri na mapenzi ya Mungu. Kanisa hawafanyi kadri na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kumhubiria mtu kwa matendo imekosa kuwa sawa. Hata wakati mwingine unapoenda mahali utaki kusema umeokoka, kwa sababu wanajua tabia zao. Haleluya. Hutaki wajue umeokoka, kwa sababu wanajua vile unavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tufanye mambo kwa njia ambayo si mpango wa Mungu. Si desturi ya Mungu. Tusome Waibrania. Waibrania 8:5. Waibrania 8:5. Waibrania 8, Hebrews 8:5. Biblia inasema hivi. Waibrania 8:5. Tumefika hapo. Waibrania 8:5 inasema, watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulivyoonyeshwa katika mlima. Bwana Yesu asifiwe. Ukaufanya kwa mfano ama vile ulivyoonyeshwa. Na hivyo ndivyo sisi hatutaki kufanya. Tumeambiwa ya kwamba tueni mili yenu iwe dhabihu takatifu. Hatutaki kufanya hivyo. Haleluya. Hatutaki kufanya hivyo. Hatutaki kujitoa tuwe dhabihu takatifu. Tunataka kufanya vile sisi tunaona inafaa. Wakati mwingine tunakimbia kwa sababu tunataka miujiza. Na mimi kwa sababu ninataka kanisa ijae, ninakuja na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuja na maji, nimetoa Israeli, nataka kuwauzia. Haleluya. Watu wanajaa hapa kwa sababu wanataka muujiza. Lakini siwapeleki mbinguni. Haleluya. Ninalilia tumbo yangu. Ninalilia watu wakuje wajae, watoe walete pesa kanisa ijae. Lakini sitaki kufanya kadri na mapenzi ya Mungu. Ndio nina vision. Na niko na mzigo. Haleluya. Lakini ninaposimama hapa ninasema ninakuuzia chumvi. Ninataka kukuuzia kifagio. Ukiamka asubuhi kifagio duka yako, wateja
wateja watajaa hapo. Ninatumia shortcut kueleza injili. Na hivyo sivyo mpango wa Bwana. Amesema enendeni mkahubiri injili. Haleluya. Mulipewa bure, toeni bure. Lakini mimi ninataka kukuuzia ya kwamba utakavyotoa ndivyo utakavyofanya nini? Barikiwa. Haleluya. Unatoa lakini baraka hazikuji. Haleluya. Ni kwa sababu ninatumia nini? Shortcut. Mpendo, tumeitwa kueneza injili. Situtumie njia ambayo haifai. Na hili tuone kanisa limejaa. Tunataka kutumia njia ambayo inayofaa, method ya Mungu. Na ili tumwambie ya kwamba, na ili uachane na dhambi, uitanishwe na huyu Kristo, ni sharti ujitoe uwe dhabihu takatifu. Na utakapojitoa uwe dhabihu takatifu, unajitoa kwa huyu Mungu, utabeba sanduku la agano, nayo presence ya Mungu itarudi kwako. Kwa sababu haifai kubebwa na wanyama, inafaa kubebwa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanadamu ni mimi na wewe. Tutakavyojitakasa, tumebe sanduku la agano, liandikike ndani yetu. Tunapoibeba, watu waone utukufu wa Mungu ndani yetu. Na watakavyokuwa wakiona utukufu wa Mungu ndani yetu, tunarejesha utukufu katika madhabahu ya Bwana. Tunarejesha utukufu wa Bwana katika nyumba ya Mungu. Ni kwa sababu wewe umebeba sanduku la agano. Mimi nimebeba sanduku la agano. Tumeweka mabegani mwetu. Sanduku la agano tunapoibeba, tunabeba utukufu wa Bwana. Tunabeba uwepo wa Bwana. Tunabeba nguvu za Bwana. Tunabeba Mungu aliye juu na anayeishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumefanyika nini? Tumefanyika kanisa la Roho Mtakatifu. Na hivyo hivyo kama Musa alipoagiziwa na Bwana ya kwamba sanduku la agano litabeba na Walawi. Walawi ni nani? Ni wale wameitanishwa na Kristo Yesu. Ni wale wameokolewa na Kristo Yesu. Wamemkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Na hapo wanafanyika Walawi kwa sababu wameitanishwa na huyu Kristo. Na watakapokuwa wakiwekelea sanduku la agano katika mabega yao na kuibeba, wataenenda kali na mapenzi ya Mungu. Watatimiza mausia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na watakapokuwa wakitimiza mausia ya Mungu, Mungu akiwa juu mbinguni atafurahia. Hawatapatwa na vifo za ghafla. Haleluya. Ni kwa sababu wamebeba sanduku la agano na wanalitunza. Hautajichanganya na useme ya kwamba umebeba sanduku la agano. Haleluya. Kwa sababu Bwana hatakubali ubebe sanduku la agano ukiwa umejichanganya. Lakini anataka ujiaminie, ujitoe, uwe dhabihu kwa ajili ya Mungu. Na utakapojitoa na kuwa dhabihu kwa ajili ya Mungu, Mungu ataandamana pamoja nawe. Mungu atatembea pamoja nawe. Na hakika sanduku la agano na presence ya Mungu itaandamana pamoja na wewe. Daudi alipoogopa, alisema hata hatutaenda na sanduku hili, hatutalibeba, hatutatoa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Masaa yameisha. Ningeendelea zaidi niwafunulie zaidi. Lakini neno, nataka tusome neno moja ya kumalizia katika 1 Corinthians 3, 10 to 15. Biblia inasema hivi: kama kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa majeshi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo, dhahabu au fedha au mawe ya dhamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itaidhirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu na namna ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kristo aliweka msingi. Haleluya. Na sisi sote tunafaa kujenga katika nini? Huo msingi. Kwa hivyo ni juu yako ujue, katika huo msingi unajenga na mawe, unajenga na dhamana ya aina gani? Haleluya. Ni kwa sababu sisi Kristo ndiye msingi wa wokovu wetu. Na kwa sababu yeye ndiye msingi wa wokovu wetu, tunapomkubali yeye, tunasimama kadri na mapenzi yake, tunaenenda katika njia zake, tunabeba sanduku la agano, tunajitakasa kwa sababu sisi ndio tumeibeba, tunaenenda katika njia za Kristo. Na katika mpango ambao Kristo anataka tuenende nao, sanduku la agano tutaitunza. Na kwa hivyo hatutakuwa ya kwamba tumeweka misingi yetu ama tumejenga katika msingi ambao ni wa kuteketea. Hatutakufa kwa sababu tumebeba sanduku la agano na kujichanganya. Lakini tutaenenda katika uzima wa kimwili na wa kiroho, kwa sababu sanduku la agano liko ndani yetu. Na tumejenga katika msingi wa Kristo. Na Kristo ataonekana ndani yetu. Utukufu wa Bwana utaonekana, kwa sababu yeye ndiye msingi wa imani yetu. Hatutaenda kutenda mambo ama kufanya sarakasi tukisema ya kwamba tunaifanya kupitia Kristo Yesu. Hakuna mahali Yesu aliuza maji. Hakuna mahali Yesu aliuza chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipokuja alisema yote yamefanya nini? Yamekwisha. Kwa sababu hapo mbeleni watu walikuwa wanatumia nini? Mambo kama hayo. Na aliposema yamekwisha, akawa msingi ambao sisi tukijenga imani yetu juu yake, tutaenenda kadri na mapenzi ya Mungu. Tutabeba sanduku la agano na litasomeka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hautaenda ukisema nimeokoka, lakini wokovu utaonekana kwa umbali, kwa sababu matendo yako na mienendo yako itakuwa ikihubiri. Jirani yako atajua ya kwamba umeokoka. Sika na kwamba tukitembea mahali unaishi, tukisema tunatafuta ule mama, ule ndugu ameokoka, watu wanaulizana ni nani huyu ameokoka. Haleluya. Kwa sababu matendo yako hajahubiri Kristo, mienendo yako haihubiri Yesu. Msingi ambao umejenga si msingi ambao unaofaa. Kwa sababu ukijenga msingi unaofaa, Kristo ataonekana, kwa sababu yeye ndiye msingi. Tunajenga juu yake, tunatembea kadri na mapenzi yake, tunatenda character ya yeye yake. Haleluya. Mtu akikutazama mahali pako pa kazi anasema hakika huyu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Aendeni katika njia ambazo hazifai. Katika kusanyiko ambalo unakusanyika nalo, si kusanyiko ambalo haifai, ni kusanyiko ambalo linaeleza injili. Na katikati ya wao ambao hawajaokoka watasema hakika msifanye jambo fulani kwa sababu fulani yako, na mnajua ameokoka. Mnapoongea mambo mengine watasema msiongee hayo, leo fulani yako hapa, na mnajua ameokoka. Ni kwa sababu wataona wokovu ndani yako, kwa sababu umejenga katika msingi wa Kristo Yesu, na mambo ambayo utakayotenda ni ya kuleta utukufu katika Kristo Yesu na katika kanisa. Nikifanya hivyo na wewe ukifanya hivyo, utukufu unarejea katika nyumba ya Mungu, utukufu unarejea katika kanisa, na kila mmoja anapoona anasema hakika kuna Yesu, kuna Mungu anatenda. Kwa
sababu hatutaenda kununua chupi na ili tutajiriki. Lakini tutamtazamia Kristo, naye atatupa utajiri wa kweli ambao unatokana na yeye. Kitu ambao hautakuja kugairi, nilifanya hivi kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wewe na mimi tubebe sanduku la agano. Maneno yake yaandikike ndani yetu. Yasoma na kila mmoja tunapopita naona ya kwamba huyu ameokoka. Hata kuvaa kwake ameokoka. Kuenenda kwake ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tofauti na wa ulimwengu. Nataka kukua tofauti na wao. Kwa sababu tumeweka, tumejenga juu ya msingi ambao ni Kristo Yesu. Na sisi ndio tumebeba sanduku la agano. Presence ya Mungu iko pamoja nasi. Utukufu wa Bwana ni sharti utaonekana. Ngeomba tusimame kwa miguu yetu. Na ili tujipeleke mbele za Bwana, tumwambie Bwana, tunataka kurejesha utukufu wako. Hatuwezi bila wewe. Tunataka utuelekeze. Roho Mtakatifu akawe ndani yetu. Tuweze kujitoa kama dhabihu takatifu. Na ili Kristo aonekane ndani yetu. Tuweze kubeba sanduku la agano kama jinsi ipasavyo. Tusienende kwa akili zetu wenyewe. Lakini tuenende kadri na mapenzi ya Mungu. Tupe yote atubebee, atuongoze, atuelekeze tukatende kadri na mapenzi yake. Jipeleke mbele za Bwana. Nenda na Mungu wako. Mwambie Bwana uko hapa kwa sababu umesikia neno la Bwana. Na Bwana amenena na moyo wako. Nenda naye, naye atasikia, naye atatenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa uaminifu wako na wingi wa rehema zako. Tunaomba Mungu wetu na Baba yetu kwa kumelena na mioyo yetu. Nakuomba Mungu wetu na Baba yetu, sanduku la agano halifai kubebwa na wanyama, bali linafaa kubebwa na mwanadamu. Ni mwanadamu ambao umeteua Baba yangu na kuwa Kristo, ambaye ameitanishwa nawe Jehova chini. Huyo ndiye unayetaka kabebe sanduku la agano. Huyo ndiye unayetaka kabebe presence yako Baba. Na ili lolote atakalokuwa akifanya, akafanya kadri na mapenzi yako na neno lako takatifu. Tumejitoa mchana wa leo, na ili Mungu ishie milele, tukaweze kubeba sanduku lako, tukaweze kuenda kadri na njia zako na mapenzi yako. Mungu wetu na Baba yetu, tuelekeze katika jina la Yesu Kristo, tukaweze kuuliza kutoka kwako, tukaweze kuuliza kutoka kwako, tukaweze kutafuta uso wako, tukaweze kutenda makadi na mapenzi yako, kwa kuwa neno lako umetupa kama sanduku la agano. Neno lako umetupa, Mungu ishie milele, likaandikike ndani yetu, ili tunapoibeba Baba yangu na Mungu ishie milele, ukaonekane na ukatukuke, kwa kuwa Jehova chile tutatoka Jehova Mungu na kuendesha neno lako. Hakuna neno lako na mapenzi yako ulituita ukiwa na sababu na lengo. Chana walio Bwana, unataka tukabebe sanduku la agano ambalo ni neno lako Mungu ishie milele, tukalibebe Jehova Mungu, tukaliweke mabegani mwetu. Baba yangu na Mungu ishie milele, tukalitafakari usiku na mchana, na ili Jehova chile likasomeke ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa Baba yangu na Mungu ishie milele, utukufu wako utakuwa pamoja nasi, utukufu wako utaenda pamoja nasi, kwa kuwa neno lako limeandikika ndani yetu, tunalibeba katika mabegani mwetu, nawe utatukuka na kuhimidiwa katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kinaweza kuzuia, ndio tumekatana nayo mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu ishie milele, ukatuondolee ile hitaji tumaitendea ambayo inaweza zuia tukaweza kubeba sanduku lako, tukaweza kubeba neno lako, tukaweza kuenenda kadri na mapenzi yako, tukaweza kuenenda kadri na njia zako, katika jina la Yesu Kristo. Tuelekeze Baba yangu, tuelekeze Mungu ishie milele, katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi bila wewe Bwana. Alipoza Jehova jile, tumejitoa kwako mchana wa leo, ili ukaweze kutuwezesha sanduku lako la agano ambalo ni neno lako takatifu, likakae ndani ya mioyo yetu, tukaweze kulim
jina la Yesu Kristo. Asante Mungu shemile. Tutiweka kwako, ukatuwezeshe. Katika jina la Yesu Kristo, umeomba na hata kuamini. Bwana wabariki na Bwana watende mema. Jua pomba sanduku la agano, ni neno lake Mungu. Linapoandikika ndani yako, unapolitafakari usiku na mchana, litakuwa mabegani mwako, na utaweza kueneza injili, kwa sababu neno lake limeandikika ndani yako. Liko mabegani mwako usiku na mchana, ukilitafakari, ukieneza neno lake kadri ya mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki, Mungu awatende mema. Bwana asifiwe. Jangia